Shauri wale walioamua hawataki namba mpinga Kristo, hawataki namba mpinga Kristo. Naomba dada ingie ndani, nenda naye utampitia tu. Sasa naomba wewe tusogee madhabahu. Saa 10 kesho tutakuwa na maombezi. Kabla tujamalizia, saa 10 na wataka wote tutakuwa na maombezi kwa ajili ya wakonyo na wale waliookoka na wasiookoka hapa kanisa. Huduma itaendelea. Leta watoto, leta mabinti. Sogea madhabahu wote. Nenda nayo dada nani. Sasa nataka nyoshe mikono juu. Tendea tukavunje uchawi, usomaji wa dua, dua mbaya, mapepo, majini. Kama umeokoka, laani kazi zote za uchawi. Laani, tembea ndani yako kama kuna magonjwa. Tembea ndani yako kama mikosi, tembea kama balaa, tembea. Nyosha mikono juu, funika macho, sema maneno haya: Bwana Yesu, uwanja mzima, Bwana Yesu, umenipa nchi hii, nchi njema, nchi ya amani. Baba, katika jina la Yesu ninakataa uchawi ndani ya nchi hii, ufugaji maji.